Umesikia? Nyamaza. Najua mwanako utampata. Mimi nitakusaidia. Kupotelewa na mtoto inatia uchungu. Inatia uchungu sana. Umesikia mwanangu? Jikaze. Wewe ni mwanamke, jikaze. Najua mwanako utampata tu. Umesikia? Usilie. Mwenyekiti nampatia wapi? Usilie, utampata. Nyamaza. Mazali umeshafika kwangu. Nitakusaidia mwanangu. Nitakusaidia. Sitokubali kuona machozi yatiririke kiasi hiki. Nitakusaidia, ondoa shaka. Umesikia? Pole, usilie, nyamaza, jikaze. Jikaze kama mwanamke. Umesikia? Najua utampata. Wewe jikaze kama mwanamke. Mimi ni mwanamke, lazima nitakusaidia. Sawa? Kuwa na amani, usijali. Sawa? Mwambie asilie. Nyamaza, nyamaza. Jikaze. Usilie, wewe ni mwanamke. Nitakusaidia. Kuwa na amani. Vaa ujasiri, pambana. Ujasiri Jikaze. Mwanako utampata. Nitakusaidia kupata mtoto wako. Umesikia? Usilie. Nyamaza. Mimi nitakusaidia. Mazangu umeshafika hapa kwangu. Limekwisha. Nitakusaidia kabisa. Kuwa na amani mwanangu. Umesikia? Eti mwanangu, huyu ni mdogo wako wa kweli kabisa. Huyu ni mdogo wangu wa damu. Baba mmoja, mama mmoja. Hali tu ya maisha. Tukatengana. Najua harakati ya maisha mwenyekiti. Ndio. Mimi nimekimbilia kudao ili mwisho kwa kijijini. Maisha yale ya dumu. Ndio. Kwa sasa ilikuwaje sasa huyu mtoto akapotea? Eti binti. Unaweza kunielezea kidogo hata japo kwa ufupi tu nijue naanzia wapi? Mwenyekiti, tuko tumekaa ndani na mtoto, lakini ghafla akatuomba anaende nje. Yule ameenda nje, amekaa, mamake mkubwa anaenda kumwangalia, hakumkuta. Nimehangaika sana kumtafuta huyo mtoto mpaka dakika hii sijapata mafaka wote. Umesema mwanao amepotea na umeniambia kama ni kipofu. Alizaliwa hivyo hivyo au hali tu ilimtokea ukubwani? Hapana, sikumzaa hivyo mwanangu, alikuwa ni mzima tu. Yaani kabla ya kwenda kukaa kwa dada yangu nilikuwa nakaa na mwanaume. Nimekaa na mwanaume, hakuwa anampenda mtoto wangu, ila hiyo hali ya upofu ilikuja tu ghafla. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa mimi na marafiki zangu, alikuwa anacheza mtoto, karudi akiwa analia akisema kwamba macho yanamuuma. Sikufuatilia sana, nilichomwambia mimi aende akachukue maji anawe. Kaenda, kaja na maji, mtoto ananawa. Hajamaliza kunawa tu, nasikia anapiga kelele akisema kwamba macho yanamuuma aone. Mwenyekiti, nilishangaa sana. Ni hali imekuja ghafla. Naingia ndani, namwelekeza yule mwanaume yuko anaishi naye. Alinijibu dharau sana, alinijibu hadi shit. Sikuwa na jinsi kwa sababu ni mtoto wangu. Nilichoamua ni kumchukua mwanangu na kumpeleka hospitali. Jibu nililopewa hospitali kwamba mwanangu hawezi kuona tena. Hicho kitu kiliniuma sana mwenyekiti. Ila nilipotoka hospitali nilikutana na dada yangu. Ilikuwa ni muda mrefu sana tujaonana. Na mpaka sasa hivi ndo naishi naye. Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Na kama nimekuelewa itabidi nilifanyie kazi. Mimi kama mwenyekiti
Nashukuru sana kwa hizi taarifa nye kuzileta hapa. Nitafanya jitihada zangu zote ili kusudi huyu kijana akamatwe, kwa sababu inaonekana huyu kijana ndio chanzo cha huyu mtoto wako kupata upofu, yaani 100%. Kwa mimi nitafanya jitihada zangu zote, huyu kijana atakamatwa, tumpeleke panapohusika, au unasemaje? Nashukuru mwenyekiti. Nashukuru sana. Sawa mwenyekiti, tunakwenda. Nifanyie kazi. Sawa, mimi nitalifanyia kazi. Lazima huyu kijana akamatwe, apelekwe katika mikono ya sheria ili kusudi iwe funzo kwa baba wote wa kambo wanaoishi na watoto wao vibaya. Umenielewa? Sawa. Ndio. Ili iwe funzo kabisa kwa wale wote wanaume ambao wanaishi na watoto wao wafikia, ambao ni wa kambo, wanaishi nao vibaya. Nataka ujinadi kama sio kwa jinadi kama nani wa bakuda nikaongee. Maneno kwa naongea yote pale siku nataka ongea. Utanifanya nini? Wewe unasemaje? Nasemaje kuhusiana? Mbona nadhani wewe. Unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje? Wewe ni kama niache wewe. Mpuzi mwenyewe. Unakosa sura. Hebu mkuse tena mkono. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Mpuzi nini? Kashazi ninataka daktari mlichokaanzisha takomesha. Kwenda huko. Kwani ndio vipi mbona tuelewe wenyewe rafiki zangu? Utuelewe hiyo vipi? Utuelewe hiyo vipi? Sikizo nikwambia mimi si habari ya kuingilia ugomvi ambao kuhusu. Babu wewe, tuliza nisikilize basi mtulia wewe. Mimi nikusikilize. Mbona ongea sana? Mimi si hapa kiugomvi. Bana wewe nikusikilize mamangu na babangu. Nisikilize nikwambia alichonifanyia yule mwanamke ule. Mimi hainihusu. Sikujui, unijui. Nisikilize wewe. Nikusikilize ili iweje? Wewe nisikilize nikwambia alichonifanyia yule mwanamke. Ulitumwa. Ulitumwa. Kwani nikwambia mimi nipo kiugomvi hapa? Haya ongea. Alafu usinichukulie poa wewe. Utanifanya nini? Tulia basi nikuelekeze. Utanifanya nini? Tulia nikwambia alichonifanyia yule mwanamke mimi. Utanifanya nini? Mimi sikufanya chochote. Na sina muda wa kugombana na wewe. Ni mwenyewe sina time na wewe. Umejileta. Basi tulia nikuelekeze alichonifanyia yule. Sitaki hata kusikiliza maongezi yako. Basi kama hutaki nenda. Inahusu. Wewe mpuuzi ni mwana mwenyewe. Mwanamke huyu mpaka saa hizi hajaonekana hapa, sijui litakuwa limeenda wapi hili toto hili. Sasa hivi naweka sheria ngumu, pumbavu. Akija niulize moja moja, ametoka wapi na kamuaga nani na alienda kufanya nini. Sitaki upumbavu. Mama Mtupeni ananichukuliaje mimi? Nani? Ingia. Kumbe mume wangu umerudi. Toka saa 10 niko hapa. Umetoka? Kutoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti? Kwa mwenyekiti ni nani wako? Nimeenda kulipoti. Kutoka kwa mwenyekiti. Wewe kwa mwenyekiti ulimwaga nani? Unajua Mama Mtupeni sasa hivi unadharau moja mbaya sana. Hamna. Tumeona tukungoje urudi. Wewe simu hamna? Simu hamna ya kupiga? Hamna salio. Kwa hiyo ukajichukulia sheria mikononi kuondoka.
Mbona unakuwa na dharau hivi? Alafu ndio ngebu. Huu vipi? Tunatoka wote. Hizo ni dharau kubwa sana. Sheria itakayofuata sasa hivi, wewe utakuwa huyo ndugu yako. Mimi nakwambia ukweli, huyo ndugu yako itabidi ujue wewe matumizi yake, anakula, analala, anafanyaje, utajua naye mwenyewe. Sijui kama tunaelewana. Hamna mume wangu. Niongee hivyo. Nisiongee hivyo, niongee nini? Yaani wewe huyu ni wa kukufundisha umalaya huyu? Hujatoka kwenye umalaya. Ni umalaya. Kali mimi nikafanyia umalaya. Ni huo ni umalaya. Kwa sababu gani? Mimi hata kunipigia simu unipigii wala nini, unakurupuka. Nishakwambia salio hamna. Mimi nakwambia kuanzia leo tusijuane kwa lolote. Mimi niache nilewe pombe zangu ili upate kisingizio. Hapana shemeji, tusamehe. Tusamewe nini nayo? Usamewe kitu gani? Wewe toka umekuja siku ile nilijua wewe kibumbunya tu wewe. Lazima utabolonga. Mimi nilijua tu. Yaani toka umekuja wewe, mke wangu atulii nyumbani. Sipati huduma zangu kwa wakati. Shida ni nini? Wewe na wewe mama mtupeni. Huyo anakushika akili huyu. Siongee hivyo mume wangu. Yaani nyote nyie Siongee maneno ukali. Nishakwambia usinigusage wakati nikisha maindi, au sio? Siongee maneno kama haya. Sogea huko, sogea kwanza nyuma. Usiniguse.